Bari Kids Generation. Leo na swala moja ambalo ni ombi kwa serikali na vyombo ambavyo vinahusika na masuala ya haki na utungaji wa sheria kama bunge. Wakati napitia mambo haki za watoto nikagundua kuna umri ambao mtoto ana mtu anakuwa mtu mzima. Miaka 18 kwa Tanzania ni mtu mzima, lakini kwa upande wa mwanamke kuna sheria ambayo haijakaa sawa. Kuna sheria ambayo imetungwa na bunge ya mwaka 1971 inayozungumzia masuala ya kuolewa ndoa. Inasema mtoto anaweza kaolewa akiwa na miaka 15 kwa idhini ya wazazi. Kuna ibara pale kama 14 na 13 na 14 inasema mtoto anaweza kaolewa kwa idhini ya mahakama au wazazi akiwa na umri wa miaka 14 15. Lakini kwa Tanzania kwenye upande wa katiba mtu mzima ni miaka 18. Mtu akiwa na miaka 14 maana yake bado ni mtoto na anakuwa shule. Kwa hiyo tukiangalia hii sheria ambayo inaruhusu watoto wa kike kuolewa wakiwa na miaka 15 iliyotungwa na bunge inabidi irekebishwe. Kwa sababu kipindi hicho mtoto bado anakuwa shule, na ni kwa nini bezi kwa watoto wa kike? Ingebadilishwa kama mtoto wa kike aidha kuolewa awe na miaka 18 au amemaliza shule, ili iwe ni vizuri kuweza kuendana na hali halisi ya mazingira na umri ambao anakuwa ni sahihi mtu kufanya maamuzi. Mtoto mwenye miaka 14 anakuwa bado ni hajakuwa kiakili na anakuwa bado yuko shule. Kwa hiyo hii itaweza kutusaidia hata kuweza kusaidia watoto wasiweze kupoteza haki zao za msingi. Niko location hapa, karibu sana. Ila location yetu hii wameanza kulima. Wameanza kulima mahindi, karoti na nyanya. Kwa hiyo fanyeni haraka tufanye harusi. Mwakani hatuna sehemu. Itakuwa ni ya kilimo. Asante sana na kwaheri.